Kiangalia hapa mezani na chupa ya product moja inaitwa Octane Plus ambayo imetengenezwa na kampuni ya Liqui-Moly kutoka Ujerumani. Sasa unaweza kujiuliza hiki ni kitu gani na kimefikiaje mezani kwetu hapa. Sawa. Well, kuna kampuni inaitwa Molas Lubes. Hawa jamaa ndio wanaosambaza hizi product za Liqui-Moly Tanzania. Na nimepewa dhamana kupitia Molas Lubes nije leo niwape elimu kidogo tu. Elimu kidogo kuhusu hii product. Jina la hii product inaitwa Octane Plus. Lakini kabla tujaanza kuliongelea hii product inahusu nini na ikoje, kuna kitu kimoja nataka ni share na nyie. Moja matatizo ambayo Watanzania wengi sana tumekuwa tunalalamika ni kwamba tunawekewa mafuta ambayo tunasema ni mafuta ambayo ni machafu. Umewekewa mafuta kwenye gari, unakuta gari imeanza kumiss, gari inakosa nguvu. Kuna kesi zingine ambazo zinaweza kufika mbali mpaka unaweza ukadamage hata pampu yako ya mafuta. Sasa tunafanyaje endapo unakuwepo kwenye hiyo situation, au unafanya vipi kuweza kuhakikisha kwamba hilo tatizo likitokea ukawekewa mafuta machafu gari yako bado inakuwa ipo safe? Well, hapa ndio hii product inapokuja. Lakini again, kabla tujaanza kuiongelea hii product, kuna kitu kimoja nataka niwaelezee. Kuna terminology ambazo mnaweza kama mshazisikia zinaitwa octane number kwenye gari za petroli au cetane number kwenye gari za diesel. Hizi terminology zinamaanisha nini? Sasa kuna kitu kimoja ambacho mnatakiwa mfahamu kwamba unaponunua mafuta au unapoenda kununua ile petroli, sawa, na kuiweka kwenye gari yako, kuna certain degree ambayo ile petroli inatakiwa ifanye ilipuke inapoingia kwenye kwenye engine yako, kwamba ule muda imeingizwa na nozzle kwenye engine, sawa, ile plug ikichoma tu ile petroli, ile petroli inatakiwa ilipuke muda huo huo, si ndio? Sasa kipimo cha kuweza kujua haya mafuta yanalipuka wakati gani ndio kinaitwa octane, na kuna namba yake ambayo kuna octane number. Sasa kadri namba ya octane inavyokuwa ndogo, ndivyo unstable, au niseme ndivyo hayo mafuta yapo na possibility kubwa ya kulipuka kabla hayajachomwa na plug. Sio, ina make sense hapo, kwamba umeingiza mafuta kwenye engine, kabla plug haijachoma ile mafuta, ile mafuta mafanye yashalipuka. Sasa ikitokea hiyo case, ujue hayo mafuta yana octane number ndogo. Na kwenye diesel ni hivyo hivyo, mafuta yameingizwa na nozzle kwenye combustion chamber yakalipuka kabla ya compression haijakamilika, that means hayo mafuta yana cetane number ambayo ni ndogo. Na kitu ambacho kinaweza kikapelekea mafuta yako yakawa na octane ndogo ni huo uchakachuaji. Sasa na kwenye uchakachuaji kuna level tofauti za uchakachuaji. Unaweza kukuta amechakachua kwa sababu let's say tumechanganya diesel na petroli. Unaweza kukuta amechakachua kwa sababu let's say una mafuta ambayo ni unleaded, ukaenda ukachanganya na super, then unakonfine umepunguza quality ya ile mafuta. Au unaweza kachatura kwa sababu mafuta yamekuwa na additives nyingi sana to a point octane number yake na fine inapungua. Sasa mimi na yeye tunaweza tusijue hicho kitu, lakini magari yetu yanafahamu hicho kitu kwa sababu yameshakuwa programmed kwenye ECU pamoja na nini, ile ignition timing. Sasa unafanya nini endapo ukajikuta upo kwenye situation ambayo umewekewa mafuta ambayo ni machafu, umeweka mafuta kwenye gari yako then yanaanza kumiss, unafanyaje? Well, this is where this champion anakuja. Anaitwa Octane Plus. Yani kama jina lake linavyosema, Octane Plus. Kwa maana hiyo anaenda na boost ile octane number ya mafuta yako. Kwa maana hiyo na kwa units kama 2 mpaka 4. So let's assume kama sisi ambao tunakuwa tunaendaga off-road vile. Tupo Liuli huko au Ituri huko polini. Tiguan au Volkswagen nini au Hilux imeisha mafuta. Tunataka tuongeze mafuta kule polini. Lakini hatuna uhakika na ile mafuta kwenye vikopo na vidumu. Kwa hiyo tukiweka mafuta yale kwenye tanki, tunakuja tunaweka na hii dawa kwenye tanki. Kwa maana hiyo sasa kama ile mafuta yamechakachuliwa automatically, hiki kichupa hiki unaweza kuweka mpaka lita 50 za mafuta ukaweka kichupa kimoja. Kwa maana hiyo sasa ukiweka ile mafuta na ukaweka hii dawa, that means gari yako haitokuwa ina miss wala hautaanza kuona gari yako kama inakosa nguvu, which is good. Na mbaya zaidi ni kwamba endapo ukaamua kuforce ukaweka mafuta ambayo ni machafu na ukaendelea kutembea na gari ambayo inafaini inakuwa ina miss, kinachotokea ni kwamba yale mafuta yako yanakuwa yanalipuka kabla plug haijachoma. Na hicho kitu kikitokea, that means hiyo ni engine knock kwa lugha ya kitaalamu. Sasa kwa maana hiyo mafuta yako yanalipuka kabla ya combustion, kwa maana hiyo piston, unashangaa ule muda piston ambayo inatakiwa ifike juu ndio mafuta, let's say ikiwa imefika juu mafuta yachomwe, piston kabla hajafika juu mafuta yashalipuka, that means piston moja inataka kushuka chini, that means inakuwa inaharibu ile firing order ya piston zote ambazo inaweza kapelekea fine kupindisha piston nini rodi yako, au inaweza ikaumiza main bearing na cone bearing, and invoice yako inakuwa ni kubwa vibaya mno. Kwa hiyo sasa vitu simple kama hivi hapa unaweza kavipata sasa hivi Tanzania.
unaweza kupata sehemu yoyote, na kupitia application ya Cassandra unaweza ku download Play Store au App Store, unaweza ku download na ukanunua hii product ya Octane Plus ukawa nayo tu kwenye gari yako, kwa sababu huwezi jua lini utahitaji, alafu siku utakapohitaji unaitumia. Na hata kama ni mtu wa kusafiri sana, basi unaweza kaa unaiweka tu hapo kwenye tanki yako inakaa pale, ili ukiweka mafuta ambayo hana quality nzuri sana inakusaidia, kwa sababu let's all agree kwamba kiukweli hii michezo Tanzania ipo. Kwa hiyo sije ukawa victim. Till next time, nikana product nyingine. Cheers.